Ah bro, eh Radha. Eh Radha safi bro, nataka nikuulize tu swali tu. Eh bus nishapie. Bro acha nikuulize swali moja. Eh what was the most expensive thing in your demi yako acha kubaia? Ah bro, sasa ikikuja pande ya mama. Eh. Ah mama na kwa gani nimemtambua. Mtambua mama mbaya. Sita tu wangu. Eh. Bebu wangu. Eh. Ah Ule namtambua mbaya sana. Eh bro, hebu niambie alikuletea nani na mali kubaya ah, nini? Mimi alinibaya ga box moja ya blue. Eh. Hey, boxa. Manzejo. Eh hey bro, eh hey, unachachisha. Boxa. Ajo kwani? Na hiyo sifa yote. Ah. Wewe kwani wewe? Hmm. What was the most expensive thing that your girlfriend brought for you? Bro, acha nikuambie. Mimi Miali niekenga katoken ya 30 hadi sasa anasema nga she brought light to my life. Funke. Eh noma jo. Eh noma.